Kwa majina naitwa Venance Kombe, ni kaimu meneja rasilimali watu na utawala, lakini kwa sasa hapa namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi. Hata wasina mchango mkubwa wa kuchangia kupandisha vipaji vya vijana, kwa sababu inawakusanya vijana walioko makazini ambao muda wao unakuwa ni mdogo kwenda kufanya kushiriki michezo mingine, lakini wanapofanya michezo kwenye maeneo yao ya kazi ni rahisi kuibua vipaji ambavyo vinaweza kukuzwa baadaye na kuendelea kitaifa na kimataifa pia. Hatua inayofuata kwa washindi ni kwamba tutakwenda kwenye mashindano ya kitaifa sasa ya Maji Cup ambayo yanasimamiwa na shirikisho la Atawasi katika mkoa wa Morogoro, ambayo itafanyika kitaifa pale. Tutakutanika timu zote washindi kutoka kanda tofauti, na pale ndipo atapatikana mshindi wa mashindano yote. Katika level hii kuna zawadi zozote? Katika level hizi hazikuandaliwa zawadi zozote, lakini ilikuwa ni kupata washindi wa kutoka kila kanda ili waweze kushindania zawadi itakayopatikana katika mashindano yale makuu yatakayofanyika Morogoro mwezi Septemba. Naitwa Constantino Chiwaligo, ni mtendaji mkuu wa taasisi ya huduma za maji nchini Atawas, ambayo ndio waratibu wa mashindano haya kwa niaba ya Wizara ya Maji. Wizara ya Maji ndio imetupa hili jukumu la kuratibu haya mashindano kwa ajili ya kuendesha kampeni dhidi ya upotevu wa maji, lakini na kutoa elimu kwa ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo kwa kanda ya kaskazini ndo timu zilishamaliza kucheza michezo yake na washindi wameshapatikana. Kanda ya kaskazini ilijumuisha bonde la mto Pangani, lakini vile vile ilijumlisha mamlaka ya maji Moshi na timu za jamii, ambapo timu ya Moshi, mamlaka ya maji Moshi, ndio imebuka mshindi na wao ndio watakao kwenda kuiwakilisha kanda ya kaskazini kwa upande wa mamlaka za maji pale Morogoro kwenye fainali itakayofanyika pale Morogoro mwezi wa 9. Lakini pia timu ya Best Maridadi ndio wameibuka sasa na wenyewe washindi kwa kanda ya kaskazini, ambao wataenda kuiwakilisha kanda ya kaskazini katika fainali ambazo zitafanyika pale Morogoro mwezi wa 9. Kwa jumla timu ngapi ambazo zimeshiriki hatimaye kupata washindi wawili? Hapa kanda ya kaskazini hapa Moshi zikiwepo timu 6. Ikiwepo timu 6. Ikiwepo Moshi Veteran, Best Maridadi, timu ya bodi ya maji ya bonde la Pangani na timu ya mamlaka ya maji Moshi, kulikuwa na timu nyingine 2 ambazo hazikuweza kutokea, timu ya Mweka chuo cha wanyamapori pamoja na timu nyingine ambayo kidogo simeona jina lake nimekisahau, lakini hizi timu 4 zimeshiriki na hatimaye tumeweza kupata timu 2 ambazo zitaenda kuwakilisha kanda kaskazini pale Morogoro. Timu za mamlaka za maji wao ndo watoa huduma za maji. Timu za jamii wao ndo watumiaji wa maji. Sasa timu za jamii kama ya Best Maridadi na timu nyingine zilizoshiriki, kwanza wao wanaondoka wakiwa na hiyo elimu ya swala ya upotevu wa maji na swala ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini wao ndo wanakuwa mabalozi sasa wa kuhakikisha kwamba wanasaidia mamlaka ya maji katika swala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji na utunzaji wa maji yasipotee. Kwa hiyo tunatoa burudani, lakini burudani ya michezo inaleta watu pamoja, na baada ya hapo tunatoa ujumbe ambao utasambaa kwa kutumia vyombo vya habari, lakini pamoja na wananchi ambao wamekusanyika hapa. Mimi kwa majina naitwa Dita Mumlerwa, ni katibu wa Muwasa Sports Club, na leo ndio tumekuwa wenyeji tunao host haya mashindano ya Maji Cup League kwa kituo cha kanda kaskazini. Mashindano ni mazuri, tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri, tumecheza mechi ya kwanza asubuhi ambayo ilikuwa kati ya bonde la mto Pangani na mamlaka maji Moshi, na matokeo yamekuwa sisi mamlaka maji Moshi mpira wa miguu tumeshinda kwa goli 2, na mpira wa netball pia dada zetu wamewafunga timu ya Njoro United kwa magoli 29-12. Kwa majina naitwa Brown Mwangoka, mimi ni katibu wa Maji Cup Tanzania.
Maji Cup safari hii tunafanya shughuli hizi za kuendesha mashindano ya Maji Cup ambazo zinahamasisha pia masuala ya kudhibiti mivujo ya maji, lakini pamoja na uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa wananchi. Kwa mashindano ya Maji Cup yanafanyika katika kanda mbalimbali zilizoko Tanzania. Kwa lengo kwanza yanashirikisha timu za mamlaka ya maji, timu za mabonde, lakini pamoja na timu za jamii. Tunashirikisha timu za jamii kwa sababu jamii ndio inayotumia maji, jamii ndio inayoishi karibu na vyanzo vya maji, na tunataka elimu hii ifike kwa jamii kuhusiana na masuala ya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Lakini pia vile vile kuhusiana na masuala ya ukuzaji wa vipaji, hizi timu za jamii pia ambazo tunazo, tunaziarika moja kwa moja pia timu ambazo zitakuwa na ushindi ziweze kushiriki moja kwa moja katika fainali ambazo zitakwenda kufanyika Morogoro. Ni sehemu pia ya kusambaza jamii, lakini pia vile vile tunaangalia na vipaji vya vilivyopo katika jamii kwa maana ya vipaji vya mpira. Kwa hiyo tunatumia mashindano haya kuelimisha jamii, lakini pia kuangalia vipaji. Lakini mashindano ya Maji Cup pia vile vile tunaangalia vipaji vya timu mbalimbali ambavyo tutavichagua vitakavyo kwenda kuwakilisha timu ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo Maji Cup pia vile vile inakwenda kuunda timu ya Wizara ya Maji ambayo itakwenda kushiriki mashindano ya Shimiwi ambayo yatafanyika mjini Tanga kuanzia mwezi wa 10. Kwa hiyo mashindano ya Shimiwi yale yanatengeneza timu za taasisi mbalimbali. Lakini taasisi yetu ya Wizara ya Maji wachezaji wake watatokana na mashindano ya Maji Cup. Ndio maana tunaendesha mashindano katika kila eneo ili tuweze kupata wachezaji mbalimbali. Kwa jina naitwa Zawadi Komba, ni captain wa timu ya mpira wa pete wa mamlaka ya maji Moshi. Siku ya leo tuna furaha sana, tumeshakamilisha mechi ya kwanza ambapo tulikuwa tumecheza na timu ya Njolo United. Tumefanikiwa kuvuka katika mechi hiyo, tumepata magoli yetu 19, wenyewe wamefunga 19 na sisi tumefunga 29. Kwa kweli mechi ilikuwa ni nzuri sana, tumefurahi. Na siri ya ushindi wetu ni mazoezi na kuwasikiliza makocha wetu. Kwa jina naitwa Engineer Douglas Limo, ni captain wa timu ya mpira wa miguu mamlaka ya maji Moshi. Tunashukuru Mungu kwa kuanzisha mashindano haya ndani kampuni ya Atawas. Na mashindano haya lengo lake kuu mwaka huu ni kuhimiza wananchi katika namna ya kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kudhibiti upotevu wa maji katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Mashindano ni mazuri, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini tumepata changamoto chache ndogo ndogo ambazo si kubwa sana, ikiwemo nani upatikanaji wa viwanja sio vizuri sana kwa haya mashindano. Hiyo ni changamoto kubwa, lakini tuna matarajio makubwa sana kwa wananchi katika mashindano haya. Moja ni kwa kutoa elimu namna ya kutunza vyanzo vya maji. Ukiangalia katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuna changamoto ya uharibifu wa vyanzo vya maji, lakini pia kuna changamoto pia ya upotevu wa maji. Tunazalisha maji mengi katika kufika mitaani, lakini yanapotea. Kwa hiyo kwa kupitia michezo hii naamini kwa kutoa elimu kwa wananchi kama hivi tunavyofanya sasa hivi itasaidia sana kupunguza hivyo vitu viwili. Naitwa Flora Nguma, ni afisa uhusiano mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi, na tumefurahi sana kuibuka kidedea katika mtanange huu. Timu zetu zote kwa maana timu ya wanaume imeibuka kidedea pamoja na timu yetu ya wanawake. Na kipekee tunapenda kutuma salamu zetu kwa wenzetu Morogoro, wajiandae kwa sababu sisi ndo wababe wa mji. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuchukua kikombe fainali kule mjini Morogoro.